3, 2, 1. Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Alshifa TV, ni matumaini yangu pote pale ulipo unazidi kudumisha amani katika siku kama ya leo ambapo ulimwengu mzima unaadhimisha siku ya kudumisha amani. Nije Sofia Abdullahi, na kama kawaida tunapokutana mida kama hino, basi kumbuka kipindi ni Paruanja kinapokujia moja kwa moja popote pale ulipo, na ikiwa ni siku kama ya leo ambapo tunayajadili masuala tofauti yanayotuhusu katika jamii. Na siku ya leo tunasema kwamba chema lazima kitunzwe. Na siku ya leo mbali na mada yetu tutakuwa tunajadili, bali pia vile pia tutakuwa tunatunza kile chema ambacho tumeweza kuwa nacho katika siku ya leo, ambapo siku kadhaa zilizopita katika kaunti ya Kwale waliweza kufanya niweze kupiga kura vijana, ambapo ilikuwa ni katika mojawapo tu ya hatua za kuweza kutengeza lile bunge la kaunti. Na katika hali ile, kama tunavyojua masuala mazima ya kisiasa, ikatokea kwamba wapo waliochaguliwa, wapo ambao hawakupata kura nyingi. Na katika mojawapo ya wale ambao waliweza kuibuka washindi katika maeneo bunge yao, basi si mwingine bali ni huyu mgeni wangu siku ya leo, ambaye siku ya leo ameamua kukaa katika kiti tofauti. Sisi rageni kwenu, lakini kwa siku ya leo basi ndiye mgeni wangu, Bwana Ramadhan Gatana, ambaye aliweza kuibuka kuwa mbunge wa Gombato, ambapo iko ndani ya Kwale County. Karibu sana Bwana Gatana. Mimi shukrani sana. Mimi langu mwanzo ni kuanze kukupatia kongole nyingi sana. Asante. Za kuweza kuibuka mshindi katika eneo bunge hilo la Gombato. Asante. Na mpenzi mtazamaji, iwapo unaweza kujiuliza labda ni mada gani tutakuwa tunajadili siku ya leo, tunaweza kuziangalia. Je, nafasi ya kijana ni ipi? Umuhimu wa kijana katika lile bunge la kaunti ni upi? Hilo ndio swala ambalo tunaweza kuliangalia katika siku ya leo, na tutakuwa naweza kuyachambua hayo kupitia mbunge huyu ambaye kwa sasa ni mheshimiwa Bwana Ramadhan Gatana. Hapa bila shaka hata mimi roho yangu imeridhia kwamba sitaondoka patupo panapokuwa na jungu kuu kama hili, basi bila shaka ukoko hautakuwa ni wenye kukosekana. Labda tu tukija kwako Bwana Ramadhan, tupe tu taswira kwa ufupi hali ya ushindani katika kugombania kiti kama kile ndani ya bunge la kaunti ya Kwale la vijana. Kwanza niseme shukrani sana kwa kunipatia kongole zangu, na niseme kwamba haikuwa rahisi kuchaguliwa kama mbunge wa eneo lile la Gombato, kwa sababu ni eneo mojawapo ambalo lilikuwa na vijana wengi ambao wanaonyesha uongozi mbalimbali. Lakini tunaweza sema kwamba ni Mungu. Mimi nilikwenda kwenye uchaguzi, na nilipofika kwenye uchaguzi ulikuwa ni uchaguzi wa kura kabisa, kwamba upigiwe kura ndipo upite. Halafu kwa bahati mbaya nikamaji na mwenzangu, tukawa tuko level moja, sote tumepata kura sawa kwa sawa. Ikabidi kwamba tushauriwe kwamba tuende chemba tukaweze kuzungumza na kupatiana mamlaka, lakini tulipokwenda chemba kila mmoja alikataa kupeana mamlaka. Bila shaka ni swala ambalo limetarajiwa, hilo limetarajiwa. Yes. Kwa hiyo tukabidi turudishwe tena kwenye debe, na mwisho wa siku nikapatikana na kura za kutosha kushinda yule mwenzangu. Sasa katika hali hii ya kurudi kwenye debe, ni nini kilibadilika? Ama wapiga kura walikuwa wale ama kuna wengine waliwafungia mahali? Wala si kufungia mtu mahali, watu walipiga kura kulingana na potential ya mtu. Kwa bahati nzuri mimi nilikuwa more vocal kumshinda, kwa sababu tulipatiwa dais, tukaambiwa kwamba pitch, ongea kidogo kama mbunge wa ile eneo hili, tuambie utatufanyia nini. Kwa hiyo vile utakavyojirepresent inakuwa ni nafasi moja kubwa kujijengea wafuasi. Kwa hiyo mwenzangu kidogo alikuwa na kitete. Yes, lakini mimi nilipopanda nikawakilisha vizuri. Kwa hiyo wafuasi wengi wakaamini kwamba this is the person we need. Bila shaka mpenzi mtazamaji, swala la kuridhisha mno hilo, ikiwa tunavyozielewa siasa ni siasa, haijalishi ni bunge la kaunti, ni bunge la wapi, lakini unaposikia kuna masuala mazima ya kupiga kura, kuna siasa imeweza kuingiliwa pale, kuna masuala mazima ya manifesto ambao lazima pia uweze kuyamwaga pale. Wale watu wetu kule mtaani kwamba itabidi uingie na umwage radhi. Na katika hali hii ni kuweza kumwaga zile sera zako na kuweza kuhakikisha kwamba umemshawishi kwa kiwango kikubwa yule mpiga kura.
Bwana Gatana, nikirudi tena kwako, tuangalie labda kwa mtazamo wako, unadhani ni masuala gani ya vijana yaliyokupelekea wewe kuweza kuhakikisha kwamba lazima uingie katika nafasi ile ili kuweza kuichangia na kuweza kuyapatia upeo na kuweza kuyajadili katika lile bunge la kaunti ya vijana? Mimi moja kwa moja kwanza niwaambie watu kwamba Kenya yetu tunapozungumzia vijana, asilimia kubwa ya vijana hawana ajira na pia bado hawajawezeshwa kwa zile mbinu ambazo walizibuni wao wenyewe. Na hizi ni kati ya sehemu mbili ambazo zinamla sana kijana, zinamdidimiza kiasi cha kwamba saizi kijana anapozungumziwa majukwaani anazungumziwa na vitu negatives peke yake. Wakati kuna vijana ambao wanajaribu kuinnovate different ideas, kuona ni vipi wataweza kuyajadili ama kuyakabili maisha, lakini hakuna mtu ambaye anakumbatia idea zao. Mwisho wa siku wanabaki kupambana na pia kukata tamaa kuenda kando. Na unapoangalia pia asilimia kubwa ya viongozi wanaposimama majukwaani wanatukana vijana, wanasema kwamba vijana hawana shughuli za kufanya, vijana ni wahalifu, vijana wanakula miadarati na mengi mno. Kwa hiyo kati ya hoja moja ambayo ilinifanyisha mimi nisimame kusema kwamba nataka hii nafasi ni kwenda kumwakilisha kijana, kwa sababu kijana amekuwa mnyonge kwa muda mrefu. Na bahati mbaya wale walio mamlakani saizi wamesahau wakati walipotafuta kura walikuja wakaomba kura kwa vijana na vijana ndio walipiga kura kwa asilimia kubwa, lakini saizi wao wanatusi vijana badala ya kuwakumbatia kwa vile vitu wanavyovifanya. Kwa hiyo mimi niko pale kuiwakilisha sauti ya kijana. Yes. Bila shaka. Mpenzi mtazamaji, wapo ndio sasa unaweza kujiunga nasi. Kumbuka kipindi ni Paruanja ukiletewa nami Sofia Abdullahi, na ni katika masuala mazima ya kuweza kujadili ile nafasi ya kijana katika bunge la kaunti la vijana. Hapa tuko naye mbunge wa Gombato ambaye si mwingine bali ni Ramadhan Gatana. Na nikirudi kwako Gatana, tuweze kuangalia kwamba umezungumzia mojawapo ya hoja ambazo zilikufanya uweze kutaka kuingia pale. Ukosefu wa ajira kwa vijana. Ni wimbo ambao umeimbwa kwa muda mrefu sana. Lakini wewe kama kijana ni kivipi? Maana wewe ni kijana uko katika bunge la kaunti la vijana. Kwa uwezo ulionao, unadhani ni jinsi gani utaweza kuhakikisha kwamba kijana yule atakuwa ni mwenye kufaidika na ajira? Na nikizungumzia ajira hapa, tunajua vijana wengi wamekuwa wakingoja white collar jobs. Wanangoja, wamezunguka na makaratasi, tangu makaratasi ni meupe mpaka yanabadilika rangi. Lakini kazi bado hazipatikani. Kwa mtazamo wako unapania kumwezesha vipi yule kijana? Wewe kama mbunge wa Gombato na uko na vijana pale ndani katika eneo bunge lako ambao wanakuangalia ili kuweza kuwawezesha. Mimi moja kwa moja nitasema kwamba kwanza nataka watu wagundue kwamba most of innovations ambazo zimefanywa duniani zimefanywa na vijana. Which means kwamba kijana anapowezeshwa upande wa innovatives ambazo anakuja nazo, basi ni njia moja ya kumtengenezea ajira. Na imani kwamba kuna vitu vingi, hata hii technology tunaizungumzia saizi ilibuniwa na vijana. Tunapozungumzia M-Pesa ilibuniwa na vijana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni to introduce system ya innovations ziwe zinakuwa supported. Mtoto anapokuja na kitu amebuni, basi kikumbatiwe na serikali, kiweze kupatiwa platform. Nitakupatia mfano, kuna kijana mmoja anakaa maeneo ya Matuga sub county. Alibuni mashine ya kupumulia wakati huu wa kipindi cha corona. Akaonyeshwa kwenye runinga ya Citizen, KTN, but at the end of the day as we speak bado yuko maskani, hakuna kitu ambacho aliweza kukipata. Kwa hiyo unapata vijana wanajaribu kubuni vitu mbalimbali, lakini hao walio mamlakani wanashindwa kuwasupport vijana ili zile idea ziwe nafasi mojawapo kutengeneza ajira kwa watu wengine. Kwa sababu tuseme mashine moja hiyo ya kupumulia, kwa mfano akiwezeshwa kutengenezewa kampuni ambayo itakuwa inatengeneza hivyo vifaa, itaajiri vijana wa kutosha. Kwa hiyo ni njia moja ambayo laitani ingekuwa inakumbatiwa. As we speak, rais wetu wa Kenya alipatiwa tuzo ya kwamba yeye ndiye rais kijana ambaye amesupport vijana ku-innovate vitu tofauti tofauti. Lakini sasa tatizo aliko kwake, hawa walio hapa chini ndio wanamziba kijana kutoonekana. Na wale wanaotumwa wakawakilishe vijana hawafanyi lile jukumu kama ambavyo
hawa vijana huku chini wanapata. Wengi wakipata nafasi kwenda kukutana na rais husema kwamba vijana tuko sawa, hakuna shida. Lakini wakati matatizo ni mengi hapa chini. Na tuangalie kwamba najua pale mtazamaji anajiuliza kwamba bunge hili la vijana litakuwa lina utofauti gani na lile bunge la kaunti, kwa sababu bunge la vijana limebuniwa katika kaunti kadhaa. Kama ninavyozungumza kwa sasa, wewe ni mbunge wa kaunti, ni mbunge katika bunge la kaunti ya Kwale. Na mtazamaji anajaribu kupata ule muktadha wa jinsi gani nyinyi na bunge la kaunti mtakuwa aidha mnashirikiana ama ni daraja gani, kitu gani kimeunganisha katika kuweza kuhakikisha kwamba yanayozungumzwa katika bunge la vijana ndiyo yanaofika katika bunge la kaunti na ndiyo yanaofikia wale watenda kazi au wale wahusika katika kuweza kuhakikisha kwamba wameyatekeleza yale ambayo wameweza kuyapata kutoka upande wa chini. Kipi kinachowaunganisha? Kwale Youth Assembly kwanza naweza sema iko na utofauti mchache sana na bunge hili la county ambalo ni elected MCAs pamoja na executive team ambayo iko pale. Na utofauti wake naweza sema si mkubwa vile. Ila sisi tuko na session mbili ambazo tunazifanya wakati tunatafuta maoni ya mwananchi. Kuna sehemu ya kwanza inaitwa Youth Barazas, whereby kwenye Youth Baraza ni sehemu ambayo tunakusanya vijana na jamii yote kwa ujumla kuwauliza changamoto wanazozipitia with different stakeholders ambao wanapatikana katika eneo hilo. Kwa mfano mimi natoka Gombato, kwa hiyo tukianza michakato yetu nitaenda mashinani kukusanya vijana na jamii, alafu nilete different stakeholders katika huu mkutano wa Youth Barazas tuweze ku-identify the challenges ambao vijana pamoja na jamii nzima inapitia. Kama ile challenge solution yake inaweza patikana kwa pale pale, basi itatolewa within the stakeholders ambao tutakuwa tumewaalika. Alafu tuko na session ya pili ambayo inaitwa parliamentary session. Session ya bungeni ambapo tunajadili yale matatizo tuliyokwenda kuta pale mashinani. Ili tuone ni jinsi gani tutapata suluhu yake. Na connection yetu sisi na bunge kuu la Kwale inapatikana kwa sababu baada sisi tumejadili haya yote tuliyojadili, kwa sababu katika bunge letu tuko na mawaziri, tuko na rais ambaye atapitisha kwamba hii changamoto hii suluhisho lake ni hili. Kwa hiyo itakuwa kuna haja ya kwamba sisi tuje tu advocate yale matatizo ya wenzetu kule chini katika bunge la Kwale ambalo kuna elected MCAs ambao wako mamlakani hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo itakuwa ni chombo cha kuwasiliana moja kwa moja katika bunge kuu la pale Kwale kupitia sisi, kwa sababu nina imani kuna vijana wengi wana malalamiko mengi, lakini wanakosa mtu wa kubeba zile lalama zao kuzipeleka pale bunge la Kwale ili iweze kujadiliwa na kina Governor Salim Mvurya, kina Fatuma Achani na wengi walio pale. Kwa hiyo sisi tunakuwa ni chombo, tuko katikati. Tunabeba yaliyo mashinani, tunatengenezea nafasi katika bunge letu sisi. Mpaka tuna identify kwamba hii lazima tuitekeleze kwa muda unaokuja. Kama kuna haja sisi kwenda bungeni, basi tunatafuta session ya kuingia bunge la Kwale kuwakilisha yale matatizo yetu. Alafu katika hili bunge la waliochaguliwa ma MCAs huwa kuna kipindi kinaitwa public participation, wakati watu wanataka kupeana maoni ya miradi mbalimbali. Sisi pia tunakuwa kama pioneers. Tunapokwenda kule mashinani, tunawatayarisha wenzetu kwamba haya matatizo haya suluhu lake ni tuende kwa public participation. Tutapata nafasi ya kuchangia mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunakuwa ni kambe tunawafungua masikio walio mashinani kuitumia ile platform ya public participation kuwakilisha maombi yao pale. Bila shaka. Na Gatana ameweza kueleza swala zima. Kuna swala zima la ile public participation. Kuja katika vile vikao ambavyo vimeweza kutolewa na sehemu tofauti kwa upande huu itakuwa ni katika bunge la county na vile vile pia bunge la vijana. Hii ni mojawapo ya mambo ambayo viongozi wengi hasa katika swala zima la ugatuzi wamekuwa wakilalamikia. Wanasema vijana kunaitwa zile public participation lakini kijana haonekani. Mpenzi mtazamaji, kumbuka vile vile pia utakuwa unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii, ambapo utakuwa unaweza kuingia katika Facebook na uweze kutafuta ukurasa wetu wa Alshifa Online TV Kenya, na pale basi utaweza kupata moja kwa moja matangazo hayo ama kipindi hiki. Na vile vile pia iwapo kama takuwa bado nafasi imekushika sana na uweze kutaka kuona kipindi hichi baadaye, basi itakuwa ni vyema uweze kuingia katika upande wa YouTube na kuweza kutafuta Alshifa Online TV Kenya, utaweza kuyapata moja kwa moja. Iwapo kama una maoni, basi itakuwa ni vyema kwako wewe uweza kuingia
katika mtandao wa Facebook, ubwage comment yako pale, na vile vile pia nambari za simu kwa sasa nimeziachia wazi kupitia nambari yetu ya 0753 0753 54 444 999 0753 444 ndio nambari yangu ya moja kwa moja kuweza kupiga simu iwapo una swali ama una hoja yoyote kufuatia uongozi wa vijana, hasa katika mabunge haya ya kaunti ya vijana ambayo kwa sasa yameanza kuinuka, na nafahamishwa kwamba kwa sasa kuna Kwale wameweza kuanza mambo kama yale. Vile vile pia kaunti ya Mombasa wako nalo bunge lao la vijana, na kwa sasa ni katika mikakati katika kaunti ya Lamu kuweza kuhakikisha kwamba mambo kama yale pia vile yanaweza kufanyika ili kwa manufaa ya kijana. Naja na swali la uzushi Bwana Gatana. No. Najua mfumo kama uno ama mambo kama haya kuja imekuwa ni changamoto na ni tishio kwa baadhi ya viongozi katika bunge la kaunti. Yes. Hapa nazungumzia kwa baadhi ya MCA. Na sijui, labda unipe tu kwa ufupi upokezi wa bunge hili la vijana kwa viongozi wa kaunti ya Kwale, hasa wale wanaohusika katika bunge la kaunti ya Kwale. Wameipokea vipi? Wamelipokea vipi swala hili la bunge leo? Mi kwanza ni shukuru uongozi wote wa Kwale Youth Assembly kwa kufuata taratibu siku ya kulaunchi Kwale Youth Assembly. Waliweza kugonga milango ya ofisi zote za viongozi ambao wanapatikana within Kwale. Na wakabahatika kuwaalika almost viongozi wote waliowatembelea. But I was shocked during the launch and I was very much disappointed by some leaders ambao wanapatikana within Kwale. Kwa sababu hili ni jambo ambalo siku zote mimi wanalililia kusema kwamba if ni kweli we need to change the life of youths, then we need to learn on how to support youths within a county. Vijana wameketi, wamefikiria, wamebuni njia ya kuwakilisha vilio vyao kwenu nyinyi viongozi mlio mamlakani. Lakini still bado siku ya kwamba wana launch program yao ambao wamewaalika, mnatengeneza excuses kibao. Yule kijana ambaye amekuja na ile natija, ambao wamekuja na ile natija, atajieka wapi wakati viongozi wake aliowapigia kura hawakufika? Nimpatie sana kongole Honorable Zulea Hassan, women rep wa Kwale. Huyu mama alikuwa Nairobi, lakini alijicommit akafika. Na ujue programu ile iliisha almost saa 11. Na ndege za kurudi kipindi hicho hazikupatikana. Na kumbuka pia kule Nairobi ameacha mtoto mchanga ambaye yuanyonya. But she committed herself kuja kuona sisi vijana tulichokuja nacho. But kuna viongozi ambao wako within Kwale hata kufika wakufika, wakati kwenye program majina yao yalikuwepo. Wakapeana tu udhuru kwamba wameshikika with 1 2 3 and 4. Kama tutaenda kwa system hii, viongozi mliochaguliwa ambao mlisema kwamba mnaenda kuwakilisha kila sauti ya mtu hapa chini. Leo hii kijana amekuita, ambao unamjua kijana ndiye mjenga taifa. Asilimia kubwa ya Kenya, almost 64%, it has been covered by youths. Leo kijana amekuita ambaye ndiye amezunguka hii Kenya, lakini unamdharau kwa sababu labda uko committed katika shughuli zingine. Hiyo nyingine unapoiona umuhimu, nataka ugundue pia kwamba kijana ni muhimu kwa sababu utamhitaji kipindi cha kutafuta kura zako. Na wakae wakifahamu kwamba sisi hatuko tu hapa wakafikiri tutakuwa hapa milele. Pia sisi malengo yetu hasa ni pale walipo. Yes. Nitasema ni katika suala zima la kuweza kutoa onyo, kwa sababu ni jambo la kusikitisha mno kuweza kuona kwamba vijana wametake ile initiative na wakaweza kuwapatia uwalishi, na nilikuwa pale niliweza kuyashuhudia. Na ni jambo ambalo lilinishangaza mno, lakini sitaki kuzungumza zaidi kwa sababu hapa tunapozungumza masuala ya kisiasa nisije na mimi nikaingia katika upande wa kina Gatana. Mpenzi mtazamaji, ikiwa bado unazidi kufuatilia suala zima ama kipindi kizima cha Paruanja, Gatana, tuangalie, umeingia kama mbunge. Wewe sasa ni mheshimiwa wa Gombato. Jambo kama hili limekupa maono gani ya mbeleni?
Sitaki niulize hili swali directly, ndio maana naja nalizungusha lakini ni matumaini yangu umeweza kulipata kwa vizuri. Kwa sababu kuna kura uchaguzi unaweza kuja mwaka 2022. Yes. Na kwa sasa kila mtu ameanza kukipiga kiwi kile kiatu chake na kisafisha. Kweli kabisa. Labda kwa upande wako mwanzo huu tutarajie vipi katika siku za usoni? Mwaka 2017 nilikuwa najiita the youngest governor. Hiyo ilikuwa ni naweza sema ni nickname ambayo nimejipatia. Na hii nilijipatia kwa sababu kutoka nimezaliwa mimi huwa nahisi kwamba sehemu nyingi zenye nimeenda basi nimepata mamlaka ya kuongoza. Na kwa nafasi hiyo nikaona kwamba it's a call from God. Siwezi kataa. Na kuna mtu alikuja akaniambia kwamba kama unataka maendeleo katika maisha yako lazima ufanye siasa. Kwa hiyo politics ni sehemu mojawapo ya kujijenga kimaisha, hususan kama una maono kwa wenzako ama jamii. Kwa hiyo mimi niliona the only thing ambayo nahitaji kwa sasa is to be a politician. Na wakati nimepata nafasi ya kuwa mwanasiasa, basi niwanie zile sehemu ambazo zina watu wengine wanawania. As we speak, mimi malengo yangu 2022 nirudi Bongo Gombato, niwalilie wanajamii, nitake kiti cha UMCA kwa sababu nimekuja nimegundua kwamba viongozi wote walio mamlakani wakati wakitafuta kura walikuja na ahadi nyingi sana. Mimi nitafanyia vijana hivi, mimi nitafanyia kina mama hivi, mimi nitafanyia hichi kijiji hivi. But at the end of the day kitu tunachokiona ni wao kuwa na magari mazuri na wao kuwa na nyumba nzuri, wengine pia kufanya harusi ambayo kwa bado hawajaoa na ndani ya miaka mitatu bado hajafanya kitu chochote kwa jamii. Isipokuwa tu anasema kwamba mimi kama MCA sina mfuko wowote wa kumfanyia mwananchi. Basi kama unatafuta kura kipindi hichi kinachokuja, ukienda kule mashinani tusema kwamba wananchi nipatieni kura nikatengeneze maisha yangu, na usiseme kwamba unataka kura kwenda kutengeneza maisha ya wananchi, kwa sababu sisi tunachokiona ni kutengeneza tu profile zenu. Wengine walikuwa wanakula kwenye hoteli za chini, as we speak right now sizo hoteli zao tena, saizi wamehama hawaendi hizo hoteli hizo. Wengine walikuwa wanaangalia mipira kwenye mabanda tu ya watu wengine, siku hizi hawaendi hizo sehemu hizo. Labda wamenunua vile vifaa vilivyohitajika. Mimi ninachoamini unapokuwa kiongozi hakuna mahali kumeandikwa kwamba lazima utembee na gari ya kifahari. Hakuna mahali kwenye kumeandikwa hivyo kabisa. Wanasema gari ni heshima. Hakuna mtu ambaye anaheshimika kwa sababu ya gari. Wako wengi walio na gari lakini heshima hawana, na wako ambao hawana magari lakini heshima wanapatiwa. Mimi huwa naweza sema yani ni kinyume sana kuona MCA unapeleka gari kubwa ambayo ilikuwa inastahili kupelekwa labda na MP, lakini unaipeleka mafuta yake yani yenye yanatumika hapo ni hali ya juu kuliko mshahara wako. Mwisho wa siku umesema kwamba utafanyia watu wananchi, utawafanyia wananchi nini wakati mafuta yenyewe yanakupatia wakati mgumu? Bila shaka ni swala changamoto sana, lakini ni wakati ambao kila mmoja anapaswa kujua majukumu yake. Na mimi husema mtu iwapo kama utataka kutoa promise, unajijua mimi siko mzuri katika kutimiza zile promise ambazo napeana, then you'd rather not say them. Wacha ufanye kitu iwe imesurprise mtu huku kitarajia huku kisema lakini umekifanya, kuliko useme utafanya na kisha baadaye ibakie tu historia, watu wakae wangojee awamu nyingine ambayo inakuja. Tuangalie Kwale County kama mojawapo katika zile county 6 katika ukanda wa Pwani. Imesumbuliwa sana na masuala mazima ya itikadi kali. Vijana wanajiunga katika makundi ya itikadi kali. Kwa sasa hivi ninakukwambia inasemekana kwamba awali ilikuwa ni watoto wa kiume, lakini kumetoka mbinu ambazo kwa sasa hivi watoto wa kike ndio wanaoshawishiwa zaidi kujiunga katika yale makundi ya itikadi kali. Lakini watoto wa kike hawa pia bado ni vijana, kwa sababu kila mtu anapotaka kutimiza jambo lake anataka kutumia ile nguvu ya kijana. Nyinyi kama viongozi, kama bunge la vijana la kaunti ya Kwale, kumekuja mtaala mzima ambao umeweza kuchangiwa na baadhi ya yale mashirika ya kijamii na serikali ambao inaitwa Kwale Action Plan. Hii Action Plan iliweza kukuwa launched na kwa sasa inajaribu kufanyiwa kazi ili kuweza kuonekana kwamba inasaidia katika kutatua tatizo hili la
la itikadi kali hasa katika kaunti ya Kwale. Nyinyi kama bunge ama kama wabunge, mnapanga kuingia vipi katika kuchangia katika kupunguza masuala haya ya itikadi kali ndani ya vijana? Mimi naweza sema kwanza hili ni swala nyeti sana tunapozungumzia Kwale County. Na huwa napenda kushukuru kuona kwamba kila siku idadi yake inarudi chini. Niape kongole sana mashirika ya kijamii ambayo yamezama Kwale kuhakikisha kwamba yanapigana na swala hili. Wamefanya juhudi kubwa kuona ni vipi watalipunguza swala hili. Nasi pia katika Kwale Youth Assembly tulisema kwamba hatutakuwa wachache wa kutotafuta watu wenzetu mbalimbali ambao tutashirikiana nao kuweza kuona ni vipi tutaepukana na hili tatizo hili ama tutalipunguza kwa kiwango fulani. Na tukaona kwamba lazima itafika kiwango cha kwamba lazima tu involve stakeholders ambao takuwa ni civil societies, mashirika ya kijamii ambayo yamebobea, yamesomea, yamepata uzoefu katika masuala ya kupigana na swala hili la itikadi kali. Lakini mimi nitasema kwamba wakati mashirika yanapambana, viongozi bado jukumu liko pale pale. Kwa sababu ukiangalia wengi hawa ambao wanajihusisha na mambo ya itikadi kali, bado vilio ni kwamba hakuna kazi. Na kukosa kazi kwao ndiko kunafanyisha haya mengine yanatokea. Utapata viongozi wanaposimama majukwaani wanaambia vijana nendeni mkatengeneze group, alafu mchukue certificate, alafu muapply funds, sisi tutawapatia funds. As we speak, ukizunguka vijana wote wa Kwale says they have groups, they have certificates, lakini they don't have funds. Wamegonga milango ya kila ofisi ya pesa, lakini pesa hazitoki. Vijana wameambiwa waende manyumbani wakatengeneze kampuni, wa apply tenders za makampuni, wa apply tenders za county government. Vijana as we speak in Kwale they have companies. But paka leo hawajapata tenda hata moja. Hao viongozi waliowasukuma vijana waende wakatafute certificates za kampuni, wao wenyewe wako na kampuni zao goshi. Wamezitengeneza mlango wa nyuma, tenda inapotoka kijana ameapply, lakini wewe kwa tamaa zako wachukua ile tenda, bado wajilisha wewe, mshahara uko nao, allowance uko nazo, na bado tenda unakula. Sasa unamweka kijana kwenye state gani? Kwa sababu nataka tukiliangalia itikadi kali tuliangalie na what is the root cause ambayo inasababisha haya yote. Huyu kijana pia ana sehemu yake ya kuishi. Kama tumemfungia mlango katika hali ya kutafuta uchumi, tuna expect afanye nini? Bila shaka ni katika kuachwa katika masuala mazima ya hujui na unaachwa katika pande mbili. Lakini mwisho wa siku tunapata kwamba bado ni kijana ndiye anayepata shida. Kwa sababu iwapo utasema mimi kama kijana sina kazi, utaona ile ndio njia ya kuweza kufuatilia kazi, basi itakuwa lawama na vile vile pia hasara ni kwa upande wako na jamii na wale wote ambao wanakutazamia. Getana tumwangalie kijana huyu. Kijana ameonekana pakubwa sana kucheza nafasi kubwa sana katika masuala mazima ya teknolojia. Lakini je, tuangalie kilimo biashara. Kijana amewezeshwa ama mnapanga kumwezesha vipi katika kukumbatia suala zima la kilimo biashara? Kilimo biashara nikizungumzia hasa katika kaunti ya Kwale. Nitasema kwamba zipo wadi nyingi sana, almost 70% ya wadi za Kwale County ni sehemu ambazo udongo wake ama mchanga wake umekubali swala zima la kilimo. Sehemu kama vile Samburu ndio mojawapo zile sehemu kidogo zina changamoto kutokana na za hali ya hewa. Lakini nyinyi kama vijana mnapanga kumwezesha vipi kijana huyu kuliko angoje kuja kuajiriwa, kuliko angoje kazi zikuwe advertised? Kazi tunazoangalia tunangojea kazi za KPA, tunangoja kazi za county, wakati tuko na udongo wetu, tuko na mandhari ambayo yameweza. Mnapanga kumwezesha vipi kijana aachane na hizi fikira za kwamba mimi mpaka nipeleke wasifu kazi wangu ama CV mahali ndio niende nikaajiriwe? Mimi naweza sema kwamba tunapozungumzia swala la kazi huwa siku zote linabaki kuwa ni kelele kwamba na masikitiko yangu huwa ni kwamba most of organizations zinakuja zinafanya tathmini matatizo ama labda ni vitu gani ambavyo vinasababisha watu kuwa na kazi, lakini hawapeani suluhisho. So kwa le Youth Assembly tumekuja na mfumo wa kwamba at least tujaribu kupeana suluhu ya vile vilio vya vijana.
kama ulipokuja saizi kwa agribusiness katika Kwale Youth Assembly tuko na waziri wa masuala ya ukulima na ambapo yeye mwenyewe akiwa mfano kwake nyumbani ana shamba la watermelon. Kwa hiyo tunapokwenda kwa youth barazas tunapozungumza masuala ya kumempower kijana akililia masuala ya kazi tutampatia mbinu mbadala kwamba kuna kisomo ama kuna elimu ambayo mtu anaweza patiwa ya agribusiness ili kuweza kuanza kilimo biashara pale kwake nyumbani kwa sababu tunapozungumzia agribusiness unaweza ifanya sehemu ndogo sana na ikakupatia manufaa. Rais wetu wa Kwale Youth Assembly Honorable Mwabwagizo ana shamba pia la watermelon, naweza sema ni kama heka 2 ama 3. Yaonekana watermelon huko ndio kazi. Huko ni sehemu, naweza sema ni sehemu moja ambayo ukipanda watermelon basi ndani ya miezi 3 tayari wapata matunda. Matikiti maji. Yes. Bila shaka itakuwa Kwale nzima ukiona mtu amepatikana na matatizo ya maji basi itakuwa ni sadfa, maana watermelons nasikia huko ndo zimefika nyumbani. Gatana, tuangalie zipo tetesi hapa. Sasa niingilia katika maswali ambayo kidogo yana tashwishi. Zipo tetesi kwamba kuna mvutano baina ya bunge la county na bunge fulani la vijana ambalo lilikuwa na mfumo kama huno ambalo liliwahi kuwa hapo awali na ikawa bunge lile liliweza kuanzishwa na mmoja wa wale waheshimiwa katika bunge la county ya Kwale. Sasa yasemekana kwamba kuna vuta ni kuvute baina ya mabunge yale kiasi cha kwamba mwananchi anajiuliza nishike ipi. Labda tu tuelezee mfarakano huo kwa uchache tu kidogo. Mimi wallahi naweza sema alhamdulillah kwa sababu nilibahatika kuchaguliwa mabunge yote. Hilo bunge lingine pia nilikuwa nawakilisha tena Kwale nzima hasa. Nilikuwa Kwale, nilikuwa county representative from Bongo Gombato. Ilikuwa inaitwa youth structure ambayo ilikuwa formed by county government through department ya social and talents management ambayo iko chini ya waziri Ramadhan Masudi Bungale. Nakumbuka tulifanya launch moja kubwa sana. Ilikuwa inaitwa Kwale Summit. Kwale Youth Summit. Tulikuwa na president wetu anaitwa Tsuma Michael. Lakini maajabu ni kwamba siku ya launch hiyo sisi tulikuwa na matarajio makubwa, tukasema kwamba hii ndio siku ya kwamba kijana sauti yake itasikika. Alhamdulillah viongozi wote wa Kwale walikuweko kuanzia gavana mwenyewe mpaka mchini wake pamoja na mawaziri. Unaambiwa it's a youth Kwale summit. Kuna youth structure ambayo ni assembly imetengenezwa kwa minajili ya kuadvocate issues za vijana. Lakini maajabu ni kwamba even the president was not given a chance to say a word. Na baada ya ile Kwale Youth Summit vijana wengi walikasirika, mimi nikiwa mmoja wao kwa sababu niliona it's a wastage of time na pia it seems yani tumetengenezwa tu for formality. Watu huko nje waone kwamba tumetengenezwa, vijana wamewekwa pamoja but there is nothing going on. So tukaanza tu ku left the group hapa na pale. Mwisho wa siku hili bunge lingine ambalo saizi nimeapishwa lilipokuja, naweza sema lilikuja kupitia vuguvugu ya wale vijana ambao walikuwa wamesinywa na ile idea ya kwanza. Ni kuasi. Kwa hiyo tulipoketi nje tukaona kwamba bado kilio chetu hakijasikika, lazima tutengeneze mbinu mbadala. Tukaja benchmarking Mombasa ambapo walikuwa tayari washaanzisha bunge la vijana, tukajajua kwamba wenzetu wanafanya vipi. After getting the idea tukaketi chini. Tukaamua kuja na lile wazo. Nikikujibu tu moja kwa moja kwamba huu mvutano utakuwepo na utaendelea kuwepo. Labda nikuulize, bado Kwale mnaita Kwale structure? Bado ina exist? Bado sasa hizi tunavyozungumza haipo. Tumeikata makali. Mulivunja ama ilivunjwa ama inaendelea japo kwa udhaifu? Mimi naweza sema tuliivunja. Mlivunja? Kwa sababu asilimia kubwa ya vijana wenye walikuwa pale
ndio wako kwenye Kwale Youth Assembly, almost 70% of it. Yes. Nikizungumzia nataka nizungumzie swala zima la mashirika makubwa ambayo yamekita kambi katika, nitazosema katika kanda ya Pwani, maana hapa itabidi tumwangalie kijana katika kanda yote ya Pwani. Na tuangalie, je, nyinyi mabunge haya ya vijana yamepania, kwa sababu unapokuwa mbunge mojawapo ya mambo ambayo unapaswa kufanya ni katika masuala mazima ya kuangalia utendakazi wa sehemu tofauti, utendakazi wa county government, utendakazi wa mashirika ambayo yako ndani ya zile county, utendakazi wa viongozi ambao wako nje ya lile bunge lenu. Kwa upande wenu mashirika tofauti, nikizungumzia upande wa Kwale, bila shaka shirika litakalokuwa linakuja la kwanza ni Base Titanium. Kuna masuala mazima ya viwanda ambavyo tumesikia fununu kwamba vinataka kufunguliwa tofauti. Nyinyi kama bunge la Kwale la vijana, mnapania kuweza kuyakabili vipi mashirika haya yawatambue na yaweze kutekeleza yale matakwa yenu kwa kupitia mashirika yale? Saizi naweza sema tuko katika mfumo wa kwamba tunataka kupanga kuenda kwa kila ofisi ya shirika ambalo linapatikana ndani ya Kwale, tuweze kujua the opportunities ambazo ziko ndani na pia tujue tutashirikiana nao vipi ili kutatua matatizo ya vijana hapa. Na ndio maana nimekuambia during youth barazas ambao ni session yetu ya kwanza, tutaleta stakeholders mbalimbali. Na kati ya hao stakeholders ni tutawaleta, wengine ni hao kama Base Titanium, kuna kampuni ya Miwa, Kescol, kuna hotels ambazo zinapatikana within Diani Beach. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya watu ambao tutawaleta tuweze kuona ni vipi wanaweza create opportunities za vijana. Mimi nilitaka kuwa mbunge, nakumbuka nilikuwa nasukumwa niwe waziri. Lakini nikakataa kuwa waziri kwa sababu nitakapokuwa waziri nitashindwa kupeana sauti ya kijana hapa chini. Kwa sababu unapokuwa waziri wewe ni mtu wa yesa. Unasubiri tu maombi yaletwe kwako. Kwa sababu hiyo nikasema mimi nataka hii position hapa chini ili niweze kupigana zile sauti za wale vijana pale chini ziweze kusikika ndani ya bunge. Lakini tumepania kushirikisha kila mshikadau ambaye anapatikana Kwale kwa minajili ya kuleta suluhu hapa chini mashinani. Na nataka watu wote waelewe kwamba Kwale Youth Assembly hatuja kuja kwa lengo labda la kushindana na serikali ya county government. La hasha. Sisi tuko kama ngazi mojawapo ya kujenga vijana kuwa viongozi wa kesho. We all believe kwamba kijana wa leo ndiye kiongozi wa kesho. So asipojengwa dhabiti, basi kesho yake pia itakuwa ovyo. Kwa tumeleta Kwale Youth Assembly kama njia mojawapo ama kama chuo cha uongozi. Ili mtu atakapofanikiwa kupata kuwania kitu chochote, awe ana confidence na tajriba ya kukiwania kile kiti na nafasi ya kushawishi watu ambao yuenda kuongelesha. Kwa sababu kama saizi naweza sema nikimaliza mwaka mmoja nitakuwa nimehitimu sasa kuenda kwenye kinyang'anyiro cha 2022. Yes. Bila shaka ni masuala ambayo lazima yaweze kutiliwa mkazo, kwa sababu nitasema kwamba huwa anajaribu kufikiria bunge lile mwanzo, nikiangalia bunge letu la kitaifa, mambo pale huwaka moto, watu wakapigana na machupa, ni wazee. Kwa sababu tunajua baadhi yao, wengi wao wamepita hata ule umri wa kuwa wazee. Lakini sasa hapa naangalia bunge la vijana, kama kule watu hurushiana chupa na viti na nini. Najaribu kuangalia iwapo basi joto kama lile litashuka katika bunge hili. Sijui kama nitakuwa ni watu wanaonyeshana ma red belt, black belt, white belt, kumfuzi weze kuruka pale, lakini hatuyatarajii hayo. Maana tunajua kwa sasa kijana ni mwenye kujenga na wala siye mwenye kubomoa. 0753444999 ndio nambari yangu ya simu ya kuweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia nambari yetu ya simu. Nakumbuka vile vile pia upande wa Facebook tutakuwa tunaweza kuangazia comments zako za iwapo kama una swali lolote kwa mheshimiwa Bwana Gatana hapa, mheshimiwa wa eneo bunge la Gombato, kaunti ya Kwale. Gatana, nikirudi kwako tuangalie katika kaunti zote tunafahamu kwamba
yapo mashirika ambayo huja yakaweza kusaidia, yapo mashirika ambao hujitokeza, na sijui kwa mpango kwa mtazamo wenu mmepanga vipi katika kuyatekeleza haya, ama nikiuliza kwa urahisi, bajeti yenu inatokamana na nini katika kutekeleza baadhi ya zile project ama yale mambo ambayo mnataka kuyatimiza katika bunge hilo? Labda katika hali ya kumalizia, kuna shirika moja linaitwa Oslo Center ambao wao ndio wadhamini wakuu wa Kwale Youth Assembly, ndio wadhamini wakuu wa Mombasa Youth Assembly, na pia saizi wako katika harakati ya kutengeneza bunge la Lamu. Kwa hiyo wadhamini wetu wakuu ni Oslo Center, lakini pia nao wamefanikiwa kuvuta washikadau mbalimbali ya Search for Common Ground wakiwa wamoja wao, ambao wako pale kwa minajili ya kupusha agenda zetu. Kwa sababu kama unavyosema kwamba kuna hali ya kwamba watu wanafeel kwamba tumeleta competition within county, basi kupata support ya moja kwa moja kupitia county government itakuwa ni ngumu. Kama itakuwa kufikiria hivyo tayari nyinyi wenyewe mmejitoa? Yes. Labda kujenga uhusiano huo uweze kuimarika rather than mimi tu nitawaambia viongozi wa Kwale county wote ambao wanatazama Al-Shifaa Online TV wakumbatie hii idea, kwa sababu si Gatana tu peke yake ambaye atafaidika kupitia hii idea. It's idea ambayo labda Gatana miaka miwili na ukuja atakuwa sehemu nyingine, kwa sababu tutakuwa na uchaguzi kila baada ya miaka miwili. Kwa hiyo inamaanisha kwamba it's a platform ambayo pia wewe mtoto wako anaweza kuja ifaidi kumjenga kawa kiongozi wa taifa huko mbeleni. Kwa hiyo viongozi wote wa Kwale tunawaomba tu kwa unyenyekevu, sisi tunawapenda na hakuna mahali ambapo tunawapinga. Mwanzo sisi tunataka nyinyi ndio uwe mstari wa mbele kututengenezea sisi nafasi, kwa sababu siku zote uongozi mzuri ama baba mzuri ni ule mwenye kukuza wanawe. Kwa hiyo washuke hapa chini, tushike mkono, watupeleke kwenye lile bunge lao, tukajadili mambo ambayo yatakuwa ni suluhu pale chini. Sisi tuna vilio vingi, tumezunguka huku chini, tumevisikia, ambapo wewe labda uenda na ubizi wako umekosa hiyo nafasi. Kupitia sisi uenda ukapata nafasi ya kujua Gombato inapitia shida gani, Gombato inahitaji nini. Mimi nawaomba sana viongozi wangu wa Kwale, tena nizungumze na gavana wangu pamoja na deputy wake, kwamba sisi hatuko hapa kwa mrengo wowote wa kisiasa. We are here to advocate issues of youth peke yake. Bila shaka ni mojawapo ya lile bunge ambalo liko na ukamilifu wa wabunge, liko na ukamilifu wa mawaziri, liko na ukamilifu wa wale watenda kazi na washikadau husika bila mrengo wa kisiasa. Itakuwa imefanyika hapa Kenya. Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu popote pale ulipo umeweza kutufuatilia kwa kina, na itakuwa ni vyema zaidi wewe kama kijana pale ulipo ambaye hauko nje ya kaunti ya Kwale, labda hujapata fursa kote nchini, tuweze kukaa chini na kuweza kuchukua muda kama huno ama mfano kama huno ambao wenzetu wa Kwale waliweza kwenda kuchukua kutoka kwa wenzao wa Mombasa, na vile vile pia Walamu nao wakaja wakaona kwamba since ni jambo ambalo ni la natija kubwa kwa kijana, basi na wao pia wako katika zile harakati za kuweza kuiga swala hili. Na mimi basi ili kufikia hapo sina budi kuweza kuweka kikomo na kukunja jamvi langu la paruanja katika siku ya leo. Kumbuka masuala mazima ya vijana tutakuwa tunaangalia, isiwe mwisho, bali tutakuwa tunaangalia mara kwa mara ili kuweza kumkuza kijana, hasa kwa mambo kama vile siku ya leo katika kuileta amani kote ulimwenguni. Niite Sofia Abdullahi. Kumbuka mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, iwapo kama takuwa kipindi hiki umeweza kukikosa na vipindi vingine vyovyote vya Al-Shifaa Online TV, basi utaweza kuingia katika mtandao wa YouTube, usubscribe na ukae ukijienjoy kwa kuweza kuangalia vipindi vyetu vyote pale upande wa YouTube. Shukran sana Bwana Bragging, shukran sana Bwana Javan, shukran sana Bi Fatma Bidu, na shukran sana camera person wangu Bwana Tido kwa kuweza kufanikisha haya, na ile kambi yote ya Al-Shifaa nitasema behind the camera group kwa kuweza kufanikisha kipindi hiki. Kuwa na jioni njema na nakutakia kila laheri katika mafanikio yako siku hii ya amani kote ulimwenguni.